Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mchungaji Canon Professor Grace Mbise. Natoka Dayosisi, niko Dayosisi ya Central Tanganyika, Dodoma. Kama mkurugenzi wa Uinjilisti katika idara ya Uinjilisti Dodoma. Tunashukuru Mungu katika kipindi chetu cha sala. Mungu akatusaidie katika kipindi hiki. Lakini kabla ya mambo yote, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki kizuri ulichotupatia. Wewe ukatutangulia katika kila jambo, katika siku ya leo katuongoze. Wewe ukatutetee katika mambo yote. Tumekuachia yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika kipindi chetu siku ya leo, ningetamani kukuuliza swali. Na katika kipindi hiki nauliza swali moja kwamba, je, unaona nini? Hilo ndio swali ambalo ningetamani nikuulize katika siku ya leo. Na katika kipindi hiki kwamba unaona nini? Ningependa tuone katika Injili ya Marko, katika ule mlango wa 8 mstari wa 22. Katika neno hilo nitapenda ujue kwa nini nakuuliza swali hili. Neno la Mungu linasema katika hiyo Injili Marko, katika Injili ya Marko mlango wa 8 mstari wa 22. Nitasoma tu mstari mchache katika mstari mpaka 26. Neno la Mungu linasema hivi: wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakasia mguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake, akasema, hata kijijini usiingie. Ndio maana nakuuliza, unaona nini? Kuna kitu chochote unachokiona? Sasa, haya maneno, ninatamani kwamba Mungu akusaidie, kwa sababu ni lazima uwe una kitu unachokiona. Aliuliza, kwa nini aliuliza? Unaona nini? Alafu alikuwa ameshafanya mambo mengi, kuna process nyingi alikuwa ameshazifanya, lakini bado anamuuliza, unaona nini? Vipofu wanatofautiana. Na hawa vipofu, hata jinsi alivyowahudumia vipofu, aliwahudumia kwa njia tofauti tofauti. Sasa, ukiangalia habari ya hawa vipofu, kuna ambaye aliambiwa tu neno, wataka nikufanyie nini? Batimayo akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Akamwambia, pata kuona. Akaona. Mwingine ameenda akampaka mate. Mwingine ameenda. Kila kipofu alikuwa na tofauti zake. Hivyo nataka tu kusema kwamba tunatofautiana pia hata katika kuona. Maono yanatofautiana. Sasa, huyu kipofu aliulizwa, alipelekwa kwa Yesu. Wakampeleka, tena wakasema wakamsia mguse, maana walihisi akiguswa tu atapona. Lakini alipopelekwa, kama walivyozoea, yeye anasema alimshika mkono yule kipofu, hatua ya kwanza. Ya pili, akamchukua nje ya kijiji. Tatu, akamtemea mate ya macho. Nne, akaweka mikono juu yake. Uponyaji bado? Bado akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo Yesu akaweka tena mikono juu yake,
Alafu akatazama sana akawa mzima. Sasa hapa nataka ujue kwamba kuna process kwenye kuona, kuna mchakato. Sasa inategemea wewe umefikia wapi. Je, uliambiwa tu neno ukaona? Je, uliguswa? Je, ulifanyaje? Huyu yeye kulikuwa na mchakato ulioendelea. Akamshika mkono, akamtemea mate, akamtoa, akamtenga, akamtoa nje ya kijiji, akaweka mikono, bado haoni. Akamwambia, unaona nini? Akamwambia, naona watu kama miti. Tena tu sio miti, inakwenda. Kwa hiyo huyu mtu, kulingana na ulivyotegemea kwamba zile process zote ameshapona, bado ndo ni kama anazidi kuchanganyikiwa. Watu miti inaenda. Kwa hiyo yani amechanganyikiwa moja kwa moja, yani yeye hakuna chochote ambacho kimeendelea. Je, Yesu angemwacha pale? Yesu akaweka tena mikono juu yake. Ndipo akamwambia, sasa unaona? Biblia inasema akaona waziwazi. Sasa amefunguliwa. Sasa anaona. Sasa usije ukakomea kwenye stage fulani ambayo haijafika mwisho na ukasema unaona. Ukafika mahali ukajikuta ni kama vile umeharibikiwa, umechanganyikiwa zaidi. Akamwambia, sasa naona waziwazi. Akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema hata kijijini usiingie, akampa masharti. Sasa hilo ndio neno ambalo nilitaka Mungu atusaidie katika kipindi hiki, kwamba je, kweli kuona kwako, maono yako yakoje? Umeona sawa sawa au bado kuna sehemu inayotakiwa kufunguliwa? Unaona waziwazi au unaona watu kama miti inaenda? Maana hata kama umeona watu kama miti inaenda, kwa sababu umekutana na Yesu amekugusa, hujamalizia process, haijakamilika. Ni vizuri kabisa, hakikisha unaona sawa sawa, unaona wazi wazi, unaweza ukapambanua mambo kwamba hiki ni mti na huyu ni mtu, na tena sio miti na kwenda. Uone vizuri, hakikisha unaona wazi wazi. Kwa hiyo inategemea umekutana na Yesu wapi, na ulipokutana naye amekufanyia nini, na kazi hiyo imekamilika, imeisha. Hayo ndio mambo ambayo nilitamani sana sana uhakikishe ya kwamba maono yako, unaona nini. Batimayo aliambiwa, wataka nikufanyie nini Batimayo? Yeye alisema tu, mwalimu wangu, mimi nataka nipate kuona. Maana alijua nikimuona Yesu nimeona kila kitu. Na Yesu akamwambia pata kuona, lakini kumbuka, Yesu alimwambiaje? Enenda zako, imani yako imekuponya. Ina maana Batimayo alikuwa na imani tayari. Alikuwa ameshapata imani, kwa sababu yamkini alipata shuhuda za watu wengine huko, vipofu wenzake walimshuhudia, akamwambia mimi nilikuwa kipofu, nikakutana na mtu aitwaye Yesu, nikaona. Sasa huyu mtu ukimpata atakuponya. Batimayo alikuwa ameshajenga imani, maana imani huja kwa kusikia neno. Kwa hiyo alishapata kusikia habari za Yesu, kwa hiyo tayari alikuwa na imani. Na ndio maana aliposikia Yesu Mnazareti anapita, alianza kuchangamuka akitafuta namna ya kumuona Yesu ili aweze kumponya. Kwa hiyo alipokutana na Yesu, na juhudi zote alizozifanya, alimwambia tu, Batimayo, wataka nikufanyie nini? Akamwambia, mwalimu wangu, nipate kuona. Akijua nikiona nitakuwa nimemuona Yesu. Na nikimuona Yesu, nitakuwa kila kitu nimemaliza. Kwa hiyo, Yesu alipomwambia pata kuona, Biblia inasema, Batimayo akafunguliwa macho akamuona Yesu. Alipomuona Yesu, akamfuata njiani. Kwa hiyo, usipoona sawa sawa, macho yako akafunguliwa, ukashindwa kupambanua, sijui unamfuataje Yesu. Unawezaje ukamfuata Yesu ambaye macho yako hayajaona sawa sawa? Utapambanuaje Yesu na vitu vingine? Ni lazima macho yako yaone waziwazi ili uweze kupambanua na kumuona Yesu. Na ndio maana akasema kwamba
akamuona Yesu njiani, akamfuata. Huwezi kumfuata wakati huoni wala hujaweza kupambanua. Bartimayo aliona waziwazi na akajua nikisha muona Yesu nimepata kila kitu. Bartimayo angeweza akaomba chochote, akaomba pesa, akaomba vitu, lakini hakuomba hayo. Alisema tu, mwalimu wangu, nataka nipate kuona, maana nikisha muona Yesu nimeona uzima. Na Biblia inasema aliyepata kumuona Yesu ameona uzima. Kwa hiyo macho yakifunguliwa, ukiona Yesu umeona uzima, na Yesu ndiye uzima. Na ambaye anasema ndani yake huyo Yesu ndiko uliko uzima, na yeye huyo Yesu ndiye aliyekuwa nuru ya watu. Kwa hiyo Yesu akiwa ndani yako, macho yako yatafunguliwa. Kwa hiyo mambo ninayotaka uyaelewe ni kwamba hakikisha unaona. Na kama unaona, unaona nini? Maana sije kaona ukaona unaona vitu vya tofauti ambavyo sivyo ulivyotegemea wewe kuona. Na kama utaona kitu cha tofauti ambacho sio Yesu, lazima utachanganyikiwa, utaanza kufanya vitu ambavyo sivyo. Ni lazima umuone Yesu wazi wazi. Na huyu Yesu kisha muona wazi wazi, utamfuata njiani, utajua ni Yesu yupi ambaye unamfuata. Watu wanachanganyikiwa, watu hawaelewi wanachokifanya, kwa sababu yamkini wameona au wamefika nusu au hawajafunguliwa vya kutosha au wameona Yesu ambaye ni tofauti. Funguka macho yako, maono yako yamuone Yesu. Na Biblia inasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya ufunuo katika kumjua Mungu, halafu macho ya moyo wako yaone. Macho ya moyo yanamuona Yesu. Macho ya moyo yakifunguliwa ya kumuona Yesu, yakipata ufunuo, ukipata ufunuo kujua Yesu ni wa namna gani, macho ya kifungo, macho ya damu na nyama haya yanaweza yakawa yanaona, lakini macho ya moyoni ni giza. Kama giza liko moyoni, huwezi kumtambua Yesu ambaye ni roho, huwezi kumfahamu. Ni vizuri umtambue Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha. Na macho yako, kati ya vitu ambavyo ni cha kwanza utakachokihitaji maishani mwako ni Yesu. Bartimayo alijua ndio kitu cha muhimu kuliko vyote. Alipoambiwa nikufanyie nini, angeweza akasema naomba pesa. Yule alikuwa ni maskini, hana chochote, hana nguo, kwanza ameshatupa huko alikokuwa, amekwenda kwa Yesu akiwa uchi, hana chochote, hana pesa, hana chochote. Lakini alipoulizwa, alilenga hitaji lake, akasema mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Hakuna hitaji la muhimu kama kuona. Macho yako akifunguliwa, hutaomba kijinga. Ni nani aliyemfundisha Bartimayo kuomba kwa hekima? Nani aliyemwambia Bartimayo, aliyemfundisha kuomba hivyo? Maana mwingine asingeomba hilo, angeomba vitu vya mwilini, lakini aliomba hitaji ambalo lililenga shabaha, akasema nataka nipate kuona. Akijua nikipata kuona nimemuona Yesu, na nikimuona Yesu nimepata vyote. Sina haja ya kitu kingine chote, maana ukitafuta ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote utazidishiwa. Na Yesu nikiwa naye nitakuwa na vyote. Hivyo basi, macho yako unaona nini? Macho yako ya kiroho yamefunguliwa kwa kiwango gani? Maana unaweza ukaona kwa haya ya nyama, lakini moyoni giza, na huko ndani usione Yesu, usimtambue. Natamani Mungu akusaidie macho ya moyo wako yaone, umuone Yesu na umtambue. Yesu alipomgusa akamwambia unaona nini, akafungua macho akaangalia juu, akamwambia naona watu kama miti inakwenda. Yesu akajua huyu bado, akaweka mkono mara ya pili, akamuuliza, je, unaona nini? Akainua macho akasema, naona vitu vyote wazi wazi. Mungu akusaidie uone vitu vyote wazi wazi, upambanue Mungu, pambanue shetani, ujue kila kitu. Mungu akupe neema na ufunuo wa kuweza kumtambua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishatambua haya, hayo mengine yote yatakuwa ni rahisi, kwa sababu ndani yake Yesu Kristo hazina zote zimestirika. Huko ndani ya Yesu ndio kuna hekima, kuna maarifa, kuna maono, kuna vitu vyote. Ukiwa na Yesu, kila kitu kitakwenda sawa sawa, kwa sababu huyo Yesu ndio ufunuo mwenyewe. Na hutaweza kuwa kipofu ukiwa na Yesu. Utatembea na Yesu ambaye una macho ya kuona, na hutafanya dhambi. Na hapa Biblia inasema akamtenga, akamtoa, akamwambia na huko kijijini, akisema hata kijijini usiingie, usirudie tena, usirudi tena kwenye dhambi. Angalia usitende dhambi tena.
usirudi tena huko kwenye dhambi, maana sasa tazama umekuwa mzima, usirudi tena kwenye dhambi. Akampa masharti. Je, umepewa masharti yoyote wewe? Kama kweli macho yako yameona na yamemuona Yesu, inakuwaje unaendelea kutenda dhambi? Alisema usirudi tena kijijini, wewe mbona umerudi kijijini? Angalia usitende dhambi tena, na macho ya moyo wako yafunguliwe, umuone Yesu, mtambue kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo basi, naomba Mungu akusaidie, akupe roho ya ufunuo katika kumjua, macho ya moyo wako yapate kuona, uone nuru na umuone Yesu maishani mwako. Ninatamani Mungu akusaidie. Na hivyo basi, mimi natamani sasa niweze kuomba Mungu akusaidie, macho ya moyo wako yatiwe nuru. Macho ya moyo, Mungu akupe roho ya ufunuo, upate kumtambua Yesu ni nani katika maisha yako. Bwana aweze kukupa neema. Na wakati unataka niombe pamoja na wewe. Mungu wa mbinguni, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, anayewapa watu macho ya kuona, akupe macho ya kiroho, macho ya kuona na kumtambua Yesu kwamba ni nani. Na Yesu akufungue vifungo vyote ambavyo vimekufunga kwamba usiweze kumuona. Giza lililoko kwenye macho yako ya moyo, kwamba hujaweza kutambua Yesu ni nani maishani mwako, hujatambua dhambi ni nini maishani mwako. Bwana kuguse, Bwana kufungue, akuweke huru leo, ili upate kuona, ili macho yako yafunguliwe, uweze kuona njia ya kumfuata Yesu. Umfuate Yesu njiani, ujue mahali pa kukanyaga, na usirudie tena dhambi. Uweze kuona unapita wapi, unakanyaga wapi, usije tena ukajikwaa. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo akupe macho, uweze kuona neema ya Mungu na baraka zake, uone ufalme wa Mungu, uone uzima ule ambao Bartimayo aliambiwa, Yesu akamwambia pata kuona. Akapata kuona uzima, akapata kuona uponyaji, akapata kuona baraka. Nami natamka wakati huu nikisema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo apate, akupe, pata kuona uzima, pata kuona baraka na uponyaji, pata kuona neema na uzima wa milele, pata kuona mafanikio ya maisha. Bwana akutangulie na akupe yote, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.